JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Kutokana ilivyo ilivyokuwa corona ijaanza hapa lakini imetembelea. Nakukumbusha tu kama subscribe. Basi subscribe bonyeza alama kingere kama unafahamu leo club Yanga. Itaingia uwanjani kucheza na klabu ya African ambayo inatokea kule katika nchi ya Tunisia. Moja kati mchezo ambao utakuwa ni mashuhuri sana. Mchezo huo utachezeka majira ya saa 10. Hello November. Wananchi, subscribe na bonyeza. Mambo vipi? Huu ni muda wako mzuri zaidi ile mradi. Tuna habari njema sana kukujuza ewe mwananchi. Tupo hapa. Bonjour. Tukiendeleza kampeni, tukiendeleza hamasa kwa wananchi wenzetu na Watanzania kwa ujumla. Kuchanja ni kuchanja, tunachangamsha pia akili zetu. Sasa tayari anafungwa mtu hapo. Kitabaka michezo hii miwili ulio Morrison.